What we can do if we watch a mambo mingi ya kutukana na huko nini nini, ule mtu ambaye amepatiwa kazi aende afanye hiyo kazi. Tufanye kazi. If we can do this with limited resources, what more can we do? Na mimi naomba mawaziri jameni. Kuwa waziri sio kukaa kwa ofisi. Kuwa waziri sio kwenda kuwa mtu mkubwa. Sio kwenda kwa mikutano. Ni kuenda kama kuna barabara, simama hapo jameni ulize, kazi kwa nini hii haitendeki? Lakini sisi tunataka kujiona kwa magazeti, kwa ma-TV, sijui tukifanya nini. Huko tulikuwa tunazunguka na jemedari usiku, hata nyinyi viongozi hamkujua tuko hapa. Na tunamaliza kazi yetu na tunaenda na tunajua tumepanga namna gani. Kwa nini wenzetu hatuwezi kufanya hivyo? Jameni tufanyie wananchi kazi. Tumeandikwa tuwafanyie kazi. Wakati wa siasa ukija, tutarudi. Lakini sasa jameni ingieni huko. Ni mashamba yetu mingi hapa imenyakuliwa, tuende turudishe tufanye hii. Kama ni pesa tumetoa, tuhakikishe hiyo pesa imetumika kulingana na vile inatakikana. Jameni Kenya ikue, vijana wapate kazi, uchumi upanuke, sisi zote tufurahie.